Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya sherehe ya kupaa Bwana mbinguni. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza hadi 11. Wimbo wa katikati ni Zaburi ya 47. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya 17 hadi 23. Injili ni ya Mathayo sura ya 28 aya 16 hadi 20. Ndugu zangu, tumebatizwa na kutumwa kutangaza Injili na kuishi Injili. Yesu alitumwa na Baba kwetu, akatimiza yote vizuri kadiri ya mapenzi ya Baba. Akatukomboa kwa njia ya kifo msalabani. Baada ya kifo na ufufuko wake, baada ya kujidhihirisha kama mfufuka kwa baadhi ya wanafunzi wake, akiimarisha imani yao, naye aliwatuma wanafunzi wake kufundisha neno la Mungu na kubatiza. Rejea Injili. Somo la kwanza liliwasisitiza kwamba waanzie Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tunawashukuru mitume na washirika wao au waandamizi wao kwa kazi kubwa ya uinjilishaji. Mnamo miaka ya 1860 na kuendelea, wamisionari walifika katika nchi zetu za Afrika ya Mashariki kutuinjilisha. Tunawashukuru sana. Kwa kuwa nasi tumebatizwa na kutumwa kutangaza na kuishi Injili, ni wajibu wetu kuendeleza kazi ya uinjilishaji kwa hali na mali. Tutawezeshwa na maombezi ya Mama Bikira Maria aliyebaki pamoja na mitume katika sala wakiisubiri Pentekoste. Tutawezeshwa hasa na Roho Mtakatifu aliyewawezesha mitume, akianzia kuwaponya hofu kubwa waliokuwa nayo kabla ya Roho Mtakatifu kuwashukia. Tunawapongeza waamini wanaokuwa na utaratibu wa kusali novena ya Pentekoste tangu Ijumaa ya Dominika ya 6 ya Pasaka. Kilele chake ni mkesha wa Pentekoste. Wewe Mkristo, hata kama hujafanikiwa kuwa na ratiba ya novena, unaweza ukatumia sala yoyote fupi au ndefu kwa Roho Mtakatifu, ukairudia siku 9 mfululizo. Itakuwa novena yako ya kuomba kwa kusisitiza msaada, karama, paji, fadhila na kadhalika kutoka kwa Roho Mtakatifu, ili akusaidie kuboresha maisha yako ya Kikristo, akuongezee bidii katika utume, akuongezee moyo wa majitoleo yako ndani ya kanisa la Mungu, kinyume na uvivu, ulegevu, ubaridi au uvuguvugu. Na ukitaka kujua jinsi gani Bwana anavyoumizwa na hali ya Mkristo vuguvugu, yaani asiyekuwa baridi wala moto, unaweza ukajisomea kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya 15 hadi 19. Na kama unataka Roho Mtakatifu aje ndani mwako na kukuwezesha mengi, unatakiwa kuacha dhambi au tabia mbaya yoyote na kuiombea msamaha katika sakramenti ya kitubio. Ujue kwamba Roho Mtakatifu humkimbia muumini yeyote anayeamua kubaki dhambini. Tukumbuke kwamba tulijaliwa kwa njia ya ubatizo na kipaimara mapaji au zawadi 7 za Roho Mtakatifu.
Bahati mbaya shetani anataka tusizitumie. Anafurahi tunapoendelea kuzilaza. Tena anatafuta mbinu ya kutulaza sisi wenyewe tukiwa wavivu, bila bidii yoyote katika dini yetu. Kwa uchochezi wa shetani tunaweza tukafikia hatua ya kuitwa walegevu kabisa. Yaani tukawa walegevu ambao hawaendi hata kwenye jumuiya, hata kwenye semina yoyote hawaendi, hata kwenye mafundisho yoyote hawaendi, hata yale ya Ijumaa. Yaani tukajikuta sisi ni walegevu kwa uchochezi wa shetani. Hatimaye tunajikuta tumeacha ibada yoyote, na hata tukienda kwenye ibada, watu ambao ni Wakristo wa sherehe, hata tukienda tunajikuta hatuwezi hata kuitikia, hata kuimba, hata kushangilia pamoja na wengine. Kumbe uchochevu wa Ibilisi huwapeleka waamini mbali kabisa, mpaka wengine wakaishi bila sakramenti yoyote na bila juhudi yoyote ya kujikwamua na bila hata kutamani wokovu na uzima wa milele. Kumbe tukimwomba Roho Mtakatifu kwa dhati, anaweza akaamsha mapaji yote 7 aliyotujalia siku ya ubatizo na kipaimara. Nayo ni hekima, akili, shauri jema, nguvu, ujuzi, ibada, kumcha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tunaalikwa kumwomba Roho Mtakatifu atuponye kingine ambacho ni kibaya, ambacho ni hofu ya kushuhudia imani yetu, kama alivyowaponya mitume na mashahidi wengine waliopata nguvu au ujasiri kutoka kwa Roho Mtakatifu mpaka wakakubali kifo dini kuliko kusaliti imani yao, kuliko kumkana Mungu. Ndugu zangu, nasi pia tutiwe moyo na msaada huo wa Roho Mtakatifu. Kuna msaada mwingine. Yesu hayuko mbali na sisi. Kumbe tuamini msaada pia wa Yesu mwenyewe aliposema, nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Rejea Injili ya Mathayo sura 28 aya 20. Ndugu zangu, katika mwezi huu wa 5 ambao ni mwezi pia wa Bikira Maria, tuendelee pia kujiweka chini ya maombezi ya huyo mama wa kanisa, malkia wa mitume, malkia wa familia, malkia wa amani, msaada wa Wakristo. Atatuombea. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Bikira mtukufu uliyebarikiwa. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.